Kazi yangu mimi ni moja tu, kuhakikishia ulinzi hawa wachezaji wa timu ya Mashujaa. Ndio maana wanapokuwa hapa wakifanya mashindano ya timu mbalimbali kule, ligi inaendelea, hakuna changamoto ya kiulinzi, mko salama siku zote, kwa sababu sisi tunawiwa kuona mnavyofanya vizuri. Kwa hiyo msiwe na shaka kuhusu hilo. Lakini la pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, inawezekana vijana hawa wachache wanaelewa na wengine hawaelewi. Mimi niwaambie, katika watu ambao wanakosa usingizi ni mkuu wa mkoa wetu wa Kigoma. Mnapokuwa mnacheza mpira nyingi na timu zingine, mara nyingi huwa anatamani kila mnapocheza na timu nyingine nyinyi muwe wa kwanza muongozi. Na mtakumbuka mwaka jana mlipokuwa Mbeya, hakuwa na raha, sisi wasaidizi wake alituaga, anasema niombeeni, na kwenda nitarudi na ushindi, narudi namna gani. Yuko hapa, sisemi kwa sababu yupo, anaumwa, anatamani kila mnapocheza mshindi. Angalieni mlivyokuwa kule wakati mnakuja hapa, vibe wakati mnapokelewa, ni kazi ya mkuu wa mkoa. Na hivi tunavyozungumza na nyie, mmempa raha hapa, na hapa wananchi wa Kigoma wanapata manufaa wengine. Ushindi wenu ni mtaji kwa wananchi wa Kigoma, manake ni ajira, mzunguko wa fedha mkubwa. Leo kuna wananchi wa Kigoma walikuwa hawajui wachezaji wa Simba, lakini wanakutana nao wanashikana mikono, sio kwenye video tena. Leo wachezaji wa Yanga wanakutana nao, si kwa sababu nyingine, ni nyinyi. Bila nyinyi wangekuwa wanaona kwenye TV, na timu zingine zote zinakuja. Ni heshima yenu. Lakini mkuu wa mkoa huyu, kwa kweli mimi binafsi, mimi nimecheza mpira kwa uwezo wangu kidogo, na nilikuwa naupenda mpira, lakini mimi nilikuwa na tabia moja sio nzuri sana. Nilikuwa nacheza namba 5 ama namba 4, ukinipiga chenga bukta unaiacha hapo hapo, kwa sababu sitaki kuzalilika, tunamalizana. Lakini naona mnapocheza mpira mnacheza kwa unyenyekevu, sijaona mnafanya fujo, mnafanya vizuri. Kwa kweli yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mkuu wetu wa mkoa, namna anavyotamani kuiona. Leo miaka 20 hatukuwa na ligi kuu tukiona Kigoma, lakini mkuu wetu wa mkoa amesimamia na anatamani katika uhai wake wote aone Mashujaa inaendelea kuwepo ligi kuu. Tumpigie makofi. Haikuwa rahisi. Mwisho nimalizie, mara nyingi amekuwa akituhamasisha, mnapokuwa mnacheza hapa sisi tujae pale uwanjani tuwashangilie. Mimi mshabiki wa Simba, lakini hata siku wakati mnacheza nyie na Simba nilikuwa nawashabikia nyie, kwa sababu nyie ni wa nyumbani, ni wa kwangu. Kwa hata nikishabikia Simba alafu nyie msipo qualify, nitapata raha gani tena nyingine? Maanake nitakuwa naona kwenye TV, lakini raha yenu sisi tunapata furaha.